Bwana, siku ya leo nchini Marekani kumetokea kituko, kwangu mimi naweza nikasema, au sio kituko, ni namna gani ambavyo sera za Wamarekani zinaenda kubadilika hivi sasa. E, Mwanaharakati Jack Lang, nadhani huyu tunamfahamu, ni mwanaharakati ambaye yeye anapinga sana Uislamu, lakini pia ana siasa za mlengo wa kulia. Unakumbuka kipindi ambacho rais wa Marekani Donald Trump aliweza kushindwa uchaguzi na mwisho wa siku akakashfu. Ilikuwa ni mwaka 2021 hivi, kipindi kile cha uchaguzi wa Marekani ambapo Joe Biden anakuja madarakani kwa mara ya kwanza, umeelewa? Kwa hiyo Trump alisema kwamba kufuatia kushindwa kwake, mimi rais wa Marekani au mimi rais Donald Trump nimeshindwa, lakini huu uchaguzi umeibiwa. Kwa hiyo akahamasisha watu wake wanaomfuata waende wakavamie bunge la Marekani. Kwa hiyo miongoni mwa mtu ambaye alikuwa kimbelembele ni huyu bwana mkubwa Jack Lang ambaye jina lake ni Edward Jacob au anaitwa Jack Lang. Huyu ndo alikuwa ni mstari wa mbele na mwisho wa siku sasa aliweza kukamatwa, lakini Donald Trump alivyokuja madarakani mwaka 2025 aliweza kumwachia. Sasa bwana, yeye katika mji wa Minneapolis katika jimbo la Minnesota aliweza kuitisha maandamano ya, anasema ni freedom of speech, kwamba kuwe na uhuru wa mazungumzo au uhuru wa kuzungumza. Na Jack Lang bwana, maandamano yake hayo hayakwenda mbali zaidi, kwa sababu tunajua kwamba Minneapolis au katika jimbo la Minnesota tunajua ni jimbo ambalo anatokea yule Ilhan Omar, kwa maana ya ni mwanadada yule wa Kisomali mwenye asili ya Kisomali, lakini ni mbunge wa bunge la wawakilishi la Marekani ambaye yeye sera zake zinajulikana, na Trump mara kadhaa alikuwa akimlaumu na akimshutumu na akisema ni mtu ambaye hafai kabisa kwa sababu ni Msomali, na sera za Wasomali ndani ya Marekani zimekuwa hashi. Nakumbuka hata yule referee ambaye aliweza kuzuiwa kwenye World Cup kuchezesha ni mtu mwenye asili ya Somalia. Sasa bwana, Jack Lang maandamano yake hayakwenda sawa kama yalivyopangwa. Yeye alipangwa, lakini kilichotokea ni tukaona yeye ameanzisha maandamano, lakini kuna raia wa Minnesota au Minneapolis waliweza kuandaa na wao maandamano ya kupinga yale maandamano ya Jack Lang. Jack Lang bwana, maandamano yake siku zote anapinga Uislamu, umeelewa? Lakini pia ana support ICE. ICE ni wale watu ambao au ni kikundi ambacho au ni kikosi ambacho kina tekeleza sera dhidi ya wahamiaji. Sasa nataka nikupitishe tuweze kumfahamu kwa kifupi tu Jack Lang. Anasema Jack Lang anajulikana pia kama Edward Jacob. Jack Lang ni mwanaharakati wa siasa za mlengo wa kulia nchini Marekani na mshawishi mtandaoni. Alipata umaarufu kitaifa baada ya kushiriki katika tukio la Januari 6, 2021 la kuvamiwa kwa bunge la Marekani, Capitol Hill. Baadaye aliachiliwa kupitia msamaha wa rais wa Marekani Donald Trump mwaka 2025. Lang amekuwa akiandaa maandamano dhidi ya Uislamu, wahamiaji na sera za uhamiaji, yakiwemo maandamano yanayounga mkono ICE, taasisi ya Marekani inayohusika na utekelezaji wa sheria za uhamiaji. Maandamano yake yamekuwa yakivutia waandamanaji wengi wanaopinga, ambao wanapinga msimamo yake na kuyataja maandamano yake kama ujumbe wa chuki dhidi ya wahamiaji na Waislamu. Katika tukio la hivi karibuni huko Minneapolis, maandamano yake yalisababisha makabiliano kati ya wafuasi wake na waandamanaji waliokuwa wakimpinga, huku polisi wakiingilia kati na kutenganisha makundi hayo. Kwa ufupi, wanaompinga Lang wanapinga msimamo yake ya kisiasa, hasa kauli zake dhidi ya Uislamu na wahamiaji, huku Lang akisema anatumia haki yake katiba ya uhuru wa kujieleza. Jack Lang bwana, hayo ndio yamekuwa ndo madai yake kila siku, akiwa anazungumza kwamba yeye anajieleza, lakini kujieleza kwake ni chuki dhidi ya wengine. Kwa mfano waziwazi anachoma Qur'an waziwazi na anachukia Waislamu, lakini hatuoni kinyume, na serikali ya Marekani imekaa kimya, japo kwenye hili tukio
aliweza kukamatwa kwa sababu vurugu zilitokea na baadhi ya watu wengine wamekamatwa, anaripotiwa kwa yuko Marekani. Lakini kuna ule upande wa pili, kwa mfano Wayahudi. Ukiwa na kauli kama hizi ndani ya Marekani against Wayahudi, basi dunia yote itakunyoshea wewe kidole kwa sababu tu una kuwa na chuki dhidi ya Wayahudi. Lakini kuwa na chuki dhidi ya Uislamu ni haki ya kujieleza. Yani ukizungumza ndani ya Marekani kama Jack Lang anavyozungumza, yeye mwenyewe anasema ni haki ya kujieleza. Lakini upande wa pili sasa tukirudi kwa watu wengine ambao wanayafanya, basi inaonekana kuwa ni chuki dhidi ya Wayahudi. Kwa hiyo taarifa ambayo yeye ameweza kukutana nayo au kitu ambacho ameweza kutokea ni maandamano yake yaliweza kuvutia waandamanaji ambao wanampinga yeye na kupelekea kujikuta akiishia kwenye mikono ya polisi.